أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين باب تحريم النظر إلى المرأة الأجنبية غاجي جوروني ستونغوز لومبا لي زهرة ميديو Sahrami zo mangalio angalia mtu mshe alajnabi mtu mshe lemba wa utojua mloli ajnabi mtu mshe lemba utojua mloli anako kwamba umangalia hanzia za shihawa au nzia za haram hiyo hiyo miongoni kwa tongo islamu ile mbale baliza jerone tena na uharami ziwa ya mtu kama ake na mtu mshe mbawaiti miharamu ya mbao mkendo wanyi ni mwaili yozo miongoni kwa tongo ile mbao islamu ajazi azibaliza jerone tena na muharami zo kama mtu asengeza tabia za shuntu za shuntu shi au mtu mama au mtu mme asengeza tabia za shuntu shi au mtu mshi asengeza tabia ya shi za shu za shi za mtu baba je voje roone sina na muhaba mubalidzilo basi sibalidziwa kama mtu asengeze shetani au mtu asengeze ya makafiri basi ndio kihandwa usalama bali zao usalama sibali zao kama mtu angalie haramu angalie mtu mshele mbavya naye au asenda naye au mtu mshele mbavya simangalia anzia za hantini anzia za hantini za shihawa au anzia za shetani hai dalili ya aya mwezi subhanahu wa ta'ala rungwa wa surati nur baqul lil mu'minina yaghuddu min absarihim yu ayelo mbaya har wa surati nur aya ya mengumira yani aya 30 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arongo haambia wa Muislamu ya maumini ba hiwa yani mwaambia mtu mbaya arongo qul rongo haambia ma maumini ba yaqutu min absalam wa yamisi ya matu yao yani wemwenda mtu amenyesi matu yao mtu kesa wao ana kadutwenda wa yamisi matu yao pia uya remedy mons ya watu ambao wanatu ya haramu unyamisi matu yao mtu au matu yao buzembali yani ukamba na kwao ntungu ya haramu sawa mtu mshabaya na wao asenda awa senda shau namnelenda au hizo sababisha ufanye mansi sawa ununye msema tiao monti au ya matiao yale ukao hevano banyosi usimwangalie basi wewe namna usema namna Allah subhanahu wa ta'ala mwambia mtume iayen ba mwambia rongo mtume Muhammad hawaambia ma muuminini ba wanyamise matiao monti wakati ntini wakati ziko mba wono ndongo ile mbayo haramu au wono mtu ile mbase nawo wono mtu mbilo mba kajistiri zinegoza ya mkhaswa tande sema lezema za tuzini mba leo kula mtu wenda ajifanye mzungu harwa sema rise rinshio wana wana na wantu washe na ani wantu pia wao waslambi wasi washengeze de mahudi na unaswara na mzungu mba yahudi na unaswara wao kawavaya vao yula si uslambi wao vale del vao lao lahuka lahuwa sababisha kwani wa tini ni watie wanadamu ha hartini hatwa mansi bas Allah subhanahu wa ta'ala ambaye mtu muislamu bohe mwenda unyamise macho mwenzi hauangalie haram bi maana ukusangalie haram harwa hadithi jao hadithi jao bani yabosh na Abu Huraira Abu Huraira arongoma mtume sallallahu alaihi wasallam asirongo haina mnenye mba كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا مدرك ذلك لا محال له العينان زناهما النظر والأذنان زناهما الاستماع واللسان زناه الكلام واليد زناها البطش والرجل زناها الخطوة والقلب يهوي ويتمنى ويصدق ذلك الفرج أو يكذبه رواه متفق عليه يا حديث يا مرومي sallallahu alayhi wa sallam anaomba yote lua kiasi bimaana mwanadamu wewe jwangishiwa lifuvulahi la uzi la zina mbalo adiriki uzinziwo wala kesi na shaka yani kesi na shaka hiyo hadithi ya mtume mtume mashaka yasamba ya matu yatu yani uzinziwayo liuhangalia uhangalia tini kuangalia mtu mshe ukale mtu mshe vya naye au usimangalie ndani tini ina mnayaenda au ujikusanda usimangalia bali usasi limatio bali usasi bula bali matio yali asifanya uzinzi na mtume anasema anadharu ya matio mailizi ni yani uzinzi wayo liwangalia angalia ndio angalia mtu mshe hai mwenda bali usimangalia babo usasi bula mba kwa harfu alfu bula uzinzi matio uzinzi wayo liwangalia ya makio
mashishio uzinzwa mashishio alistima dovulishia dovulishia onto washe au vulishie mtu mshena mnela rando kwa leo hamadina mnazidi omba leo onto washe wa uhima wa yimbi wazini wa hukombo sio vulishia au usiangalia wao usasibula huangalia usivulishie majimbo yao au usasibula na jomba au mashishio yao yao yali uzinzia mashishio di huvulishia mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sautul mar'atu aura sauti ya mtu mshe yu aura yu wadziwadzi ali mtu mshe kwa islamu kasala lishi wakasi tini mba ahimavanu ahirongwa di hurongwa tu ahimavanu kabuza hirongwa na hiki na hiki yuti yuti halali fatuzi ukamba ahime ahizina na huimba yu islamu aibaliza wasi mtume sallallahu alaihi wasallam alisema arufu hadithi nivani mba ya makiyo makiyo atu yani uzinzu ya makiyo yu maili alistima hundi huvulishe huvulishe antini huvulishe sauti za antruwashe uvulishe zimeziki uvulishe majimbu ya antuwashe ili naja usasibula lifuvu la uzinzi haya baada umtume sallallahu alaihi wasallam ajaye sasa na ulime uzinzi wa ulime alkalamu lihula gua kwenzi usimsifu mtu usiwono mtu mshe usimsifu usimurangu usimlagwa tini tini usimlagwa hao tini hao ulimi wao waonaje ulimi wao uzinzi wa ulimi lihula gua mtu mshe yani hula gua mtu mshe wao stongozahe yani wakati usimlagwa wapo uzinzi wa ulimi de hula gua ivo uzinzi wa mhono de albatu yende humkomea umkome wa mskale mtu mshe alo de uzinzi wa mhono mtu mwe sallallahu alaihi wasallam awarongo ama hasatan wakati wengi leo watu wengi wao profit waingia utini waingia hatini haro malago ya andru bastu wa mihono na waipara wahizi waikomiwa ndo ache ile kesi yetini ile kesi haro usinda mukamba usikuyendi usingi ondwave miharam mtulemba kutujwa mlele umnike mhono yo haramu yo kaisa wa Islam ile risifanya bile kaisa wa Islam yo kaisa mtulemba miharam yo tujwa umbe mhono mtulemba kuto kuna ni kuna tuna kuna ujo mtahe harvanzia za halal leo sana kunzia za haramu wao utujwa umnike mhono sham mtulemba utujwa mlele ko umgo mtukamba mhono yo ani yo kaisa wa Islam kamba orenge mtu mhono umbe uve mwana mtu mshe au mtu mtulemba eti miharam yao yo haramu Islamu aibaliza basi mtume sallallahu alaihi wasallam alisema izinawe izina ya mhono de albatu de hukumu ya mtu mshe de omba mhono mkomeye umkarese wabo yo de uzinzi bala mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sasa namba na uzinzi wa umundu alkhatu de hoenda ukamba umpushie wende unotini umpushie wende bale ule de uzinzi wa he umundu bala mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hadithi muisoni wa hadithi namba na umo uzinzi wa umo yani na umo wo dumba ani wani udumba harfa itwabia yo na baada wojo utamani baada bavo ifarji ya mtu yani dhakari ya mtu mbele ya mtu je swadikisha uzinzi huo haufanya auize ikadhibisha ani au ayeza mbele ya mtu je ikadhibisha mpaka para ifanya introngo bavo harfa hadithi ni mtume sallallahu alaihi wasallam asira yesa amba yangu ya matu yofanya uzinzi haangalia ya makio fanya uzinzi hauvulishia ulimi ufanya uzinzi hahulagua umuntu ufanya uzinzi hauzi hausika mtu mshe umuntu ufanya uzinzi ha huenda umo wo dumba harva intongo ile ije itamani intongo ile ifanyishia banda hapo ije sadike ije impeli ya mtu ije sadike ije afanye intongo ile kule za kwelu au ije au impeli mbije ikadibisha mpaka pare afanye intongo ile be madama ile mpaka na ini wao hasibula harva ini ya hilo mbali akana ina hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam kujanya ashara yese ambazo zozo mingono ba sababu shao uzinzi ambao kwa ufanya bi wa usasibu ambao wa harva wa harva hii ani wa harva uzinzi wa ani wa harva dhambi basi wa hadithi ya hadithi sababu mtu ya rogolo jariri siku mingono basuka promise sa mtu memba basi mathalan basi ni senda tsono mtu mshe surbani tsia mtu mshani shambulia tuti mono mba mtaka na mtini tsimono tibuzumbali ai hukuma yayo ntini mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye wana mtumishi halu ndugu usada wana mtumishi direct anu mono mubasharatan babona ka uduku mono namne halu usika uhambali anu kusukusma magala via javil baulo to do ando tangisho ltambi bene ka mono banda vo ka uhambali babo kusa ani kutangisho ltambi ani bali mtu lomba huangalia mtumishi mtangisho matambi wakati kwamba umono namna la vaina au namna lenda usuju kusandro usimangalia ta babo livano mtu mali mtu wa parole dhambi basi mimi mtume harfa hadithi ni bai saramizi wa mwangalio mtu wa mtumshe yo ani saramizi wa mwangalio mtumshe ni mautojo wa mlole ani mtojo wa mlole kama usimwangalia hanzia za shiha wa usimwangalia hanzia za
ani hatini tini ani hanziezo kwamba zukurubishe ataondoa mtaji anzia za ani za haram ni umangalio wa mwa surprise yani ile roma mufajaa ba walu usangale unumtumshe tu banda wako hamba au mwanadamu ani kuna wangeshiwa ile dhambi abor parsa mba mangalio haramu huo ani mtu asipara ile dhambi banda hapo initongia vile tena za simri juu ya rielo tena de huka intogolo mba islamu sana asibaliza de mtu kama mtu islamu akevajima na mtu mshe ma mtu mshe leo tojua umlole ani miharamu ani mtu mshe leo ile tim haramu ya na kwa jima na wai mwaili mwaili yani islamu acha asibaliza intogolo mba mtu baba islamu kajabidi abakisha na mtu mshe mba wadi wao waili tu basi yani islamu acha asibaliza Uslamu ba neka mi haram yao kesi nando wali mtu mshemba kubakona ushomlole kesi nando kshaneka mtu mshelo mba utoshomlole uslamu aja soha usobali za mtu uslamu bakajabidi ubakishe na waye harba vahano vadzima au vahano mbali au vahano karibu mba usibaki na wewe mtu mshelo mba wewe mtu mshele ule ti mi haram yao bimana mtu mshelo utoshomlole uslamu aja bali jasi na ntongo yo betongo yo isfanyishihe mtume sallallahu alaihi wasallam arongo harba hadithi amba kaisa hani yo kaisa hani kasike weke ani mzima harufanyo nyume islamu asike weke na mtumshe mbasikadwe weke ila mtumshule na kena miharamu ya bimana mtumshule na kena mwenye mbadungamana na mwenye mtu baba au mwenye mtu mama ivode mke wararo shane kade wawu na mtumshe ule tuwa na mwana mtumshe wo uslamu ashabaliza ma mtumshu uslamu asifanyo tungu mordeyo bimana mtumshu sallallahu alayhi sallamu arungu harubu hadithi yilo mba ripotiona na al-Imam al-Bukhari mba Mtume sallallahu alaihi wasallam asalungu haina mneni mba la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa ma dhi mahrumin amba asike mjani mzima harfanyo nyume islam asibakishe na mtu yani asike na mtu mshe au mtu mamato kwa wonzi mba asibumbaru wawili illa navuke miharamu ya mtu mshe ule yani navuke sawa unbahe yake bahe wa mtu mshe yake au mahe wa mtu mshe yake au mwenye yake au ani muhimu pake miharamu ya mtu mshe ule ivo yake vazima wa illa babo asike vazima uweli tumana ntini mana uweli waika vazima uweli yo jeje sababisha mansu yuantu wacha wa umansu Allah subhanahu wa ta'ala limana harfati tangi sina mtume sallallahu alaihi wasallam asasanye samba iyakum wadukhul ala nisa imba wanyuantu maislamu hadithi yabo shilwa na sabara ula musabawara ula Aqbat ibn Amir radiyallahu anhu ambokana anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kal iyakum wadukhul ala nisai faqala rajulun minal ansar afarayta alhamwa kala alhamu almautu utafakuna alayhi harfa hadithi ni mtume sallallahu alayhi wa sallam asirongu wa hawambia maislamu na huwa tahadharisha ambana mfahamu kamusingie vahanu vali wa ntuwashe hewa nyuma islamu na mujiba nzwe mbali na hungia vahanu vali wa ntuwashe katu vala mtu baba vala mwana mevali mwanani mtu washi answara mwambia mtu aja mwambia mtu mba afaraita alhamu suna jajena kama mtu alio wavu anu suna jajena kama mtu wa alio na wantuwashe ane atanga njihana wantuwashe awatanga njihana na mtu mshe uo uli mwanyahe wa mtu mme auo mwana wa mwanyehe wa mtume auo mwana wa mwanyehe wa bahe wa mtume yani shemeji wahe yani maoro lola diwani mtu lomba awe wae kana mtumishi wa mara nyingi ule mwanyaho au mwana mwanyaho au mwana mwanyehe wa bahe dakika na wae na mtumishi wao mara nyingi basi mtume ajibu ile swala mba alhamul maut mba shemeji wa au mtu kama mtu wa karibu fuo wo yode hufa bimana hapo hiyo hatwari maana leo na kauli shi mtu mshe wao yako uranzi mtu mshiwa mba mwanyaha sana bakisha na mtu mshiwa wakati pia au mwana mwanyaha sana bakisha na mtu mshiwa wakati pia au mwana mwanyaha sana bakisha na mtu mshiwa wakati pia mwisoni bavo shetani datongia na mwisho na shetani ingia bavo shetani daima ni wemenya biwa karengeleza basi uislamu usitahadharisha mtu uislamu kajabidi ambulia mwanyaha mtu baba itahi bakisha na mtu mshiwa wala kaya lazimu mtu islamu ambulia mwana mwanyahe mtu baba mbasadabi bakisha na mtu mshiwa wala kaya bidi mtu islamu ahibulia mwana mwanyahe wabahi mtu baba ndabi bakisha na mtu mshiwa wakati pia yani yo islamu ya shabaliza na iyo sina wa mtume sallallahu alayhi wa sallam anyisarfa dhiti amba ala ghayratu minal iman wal madhaku minal nifaq yuhadithilo harfa mukhtaru alhadithi na yurawahu ad-Dailami
mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ghayratu min al-iman, yani wivu wani kama na unawivu na mtumishi wao, unawivu na ifamia unawivu, basi mtume anasema al-ghayratu min al-iman, kana wivu na mtumishi wao mboto ushwe mbaude ule denaishi na mtumishi wao au ule deni adonga maana na mtumishi wangu au maana au pale mtumishi wangu akahavi, yani hiyo utawishwe, basi mtume anasema baadhi temba al-ghayratu min al-iman, yani kana wivu hiyo mengonu vya iman. Walmadhaku minan nifaki, na msanganyiho ya wantu baba na wantu washe yu nifaki. Yani mathala ndio vadangazo la wantu mala wantu baba na wantu baba unungi ya nawe usanganyiha na mtu Islamu, yu mtu mani sahara fadite mba yu nifaki, bimana yu dalili ya mtu munafiki. Mtu Islamu kalazi mba usitanganyiha harfa malangazo ya usanganyiha wantu baba na wantu mama. Basi hadithi mtu sallallahu alayhi wa sallam anyisa mba al-ghayratu minal iman walmadhaku minan nifaki, mba ukana wivu yu mengoni vya iman na umtanganyiho ya wantu baba na wantu washe yu nifaki. Yani mtu Islamu kalazimu kamba asijitanganyisa, mara nyingi aitanganyiha vanu wali wantu washe wali na wantu baba wasingi ambao sina harfa dangazo sina harfa bali au sina harfa josho au wautini au fista au pikiniki msitanganyiha pia haya na reda harfa yu mtanganyiho yu Islamu waja au baliza. Banda wa mtume sallallahu alaihi wasallam anisa sana harfati timba la yadkhulu aljannata ad-dayuth, mtu dayuth kana ungi ampevu mtu dayuth ni mtu mbawa kana wivu na mtumishi wake waiona mtumishi wake adunga bana na mtu na mtu baba ti shughuli za au mtumishi wake aona mtumishi wake asenshi na mwana macho kwa unzi aende huli adunga bana aende huli wa au mwana huli ti shughuli za mbawa alika yani kazampasa. Muhimu ni kwamba masiu mtu mshiwa jamparse walale ile mimi mdi ya mtia shughuli ina kama mtu mshiwa hajua alamu enzi wa endeza hata gani kama mtia shughuli, basi mtume sallallahu alaihi wasallam anisa ba la yadkhulu aljannata ad-dayuth, kasingi ampe vun mtu dayuth mtu dawith mtu dayuth ule mtu ule mbawae kana wivu tukana wivu kasingi ya harwa impevu avo yu sayi sarba de thimba mtu ani saramizwa mtu kaweke vajima na mtu mshe mba mtu mshe ule tojua mlole ne kami hanaika ule mtu mshe miharamu yao kesi na mtu mshe chane kama mtu mshe ule mba tojua mlole yu haramu uslamu asibaliza mba msike vajima mana tini mana yu ujeje yu ujeje sababisha mansu na mansu ya hija wapu wawo ije kesababu indole yu ije jengami yaso uslamu asibaliza mtu baba kasike vajima na mtu mshe badu wawo iliweke mpaka mtu mshe ule akina miharamu ya he itungia filisi namba yu uslamu asibaliza itoge araru ile mbao Uislamu ya sibal da muslimu na jo usibali za tena ontu baba ukamba mtu baba ukamba ashengeze wantu washe huwa washengeze hahurongwa au washengeze hahuenda au washengeze hahuvaya na ja utiezi mpere utiezi vali nsufi au tie ruju yo sina Uislamu ya aibaliza au mtu mshe Uislamu usibaliza na mtu mshe Islamu ukamba ashengeze wantu baba mba ajasivaya zingo za wantu baba lezi masuruali wantu baba au lezi siri za wantu baba na mazati au ani tabia zipi tabia zashi wantu baba mtu mama uo naja Uislamu usibaliza na yu haramu mtu kamba afanye ntongo mtu Islamu kamba mtu baba Islamu kamba ashengeze tabia zahi nyangu huenda yahe au hula yahe au zinduzazi tia waharpa zingo zahe maori astia zimpere atia zitini atia ziruju ani tabia zake asishengeza wa wantu washe unajao asingia dai miongoni mwa madhambi maziro na hiyo haramu harbu Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam masai sar wa hadithi hadi hadithi lombaire irengwa na al-Imam al-Bukhari ya bakana ba la na rasulullah sallallahu alaihi wasallam المتشبهين من الرجال بالنساء والمتشبهات من النساء بالرجال. مطمئن صلى الله عليه وسلم أسلاني وانتو بابا واشنكي زاو وانتو واشي مطمئن أسلاني وانتو واشي واشنكي زاو وانتو بابا هنو شنكي زاو وانتو بابا واشنكي زاو وانتو واشي ودو وانتو بابا إلي باو جوتيا نغو زاشي وانتو ماما واو جوتيا أني واو جو رنغا روشو واجيتيا واو جو رنغا زيفالين صوفي واجيتيا wosherenga zinkuku za watu mama wajitia wani wajifanya ziformu za watu washe na wote watu washe basi kula mtu baba udole warokulomba masarambavi basi kula mtu baba ilomba ashengeza watu washe mtume sallallahu alaihi wasallam amlani na watu washe ilomba waonaje washengeza watu baba mbazi ndogo za wazifa zingo za wazivayo zingo za watu wa watu wome mala namna yao ani namna yao bumbwa lao pia namna wajivinga wajivinga wanaume
nyango hulagwa yawo huenda yawo zingoza waziti yawo kula ndongo ojibalia ojibalia no ojivinga wano menaja una noja wana wasilani wana naoneka kubakisha na madhambi anitawasha afuna babu wafu wandru wafaru haro madhambi maziro na yeye na yeye nazo mengoni ba nazo mengoni ba akbaru alkabara yeye mengoni ba madhambi marubabu harfadhi kiyangi yete na mtume sallallahu alaihi wasallam asivenu wazina zaidi zaidi hulana wantu baba ilo mbaluwa vayo zinguza wantu za wantu washe au wantu washe ilo mbaluwa vayo zinguza wantu baba anu wantu baba wantu baba wilo mbauti ya zinguza wantu mama na wantu mama ilo mbauti ya zinguza wantu baba mtume sallallahu alaihi wasallam harfu hadithi ni mtume sallallahu alaihi wasallam asayasa balana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arrajula yalbasu libsa talmar'a والمرأة تلبس لبسة الرجل رواه أبو داود. حرفين حديث أبو شيبة أبو هريرة رضي الله عنه أن بوكلم أمتمي صلى الله عليه وسلم أسلعني منه لعني وهم تواد بيتوا حرفين رحمة يا الله سبحانه وتعالى دائما يا لعن أن كم توم كم توا لعني وا بل متلا دم بيتوا حرفين رحمة ميزين ونعاق وهم توا أفوا وهم توا أفوا سند حرف زانت أبو زا الله سبحانه وتعالى بس حرف حديثين أبو هريرة أن بوكلم أمتمي أسلعني أمتوا بابا apinda nguo ya mtu mshe aslani islam mtume sana aslani tena mtu mshe apinda nguo ya shi mtu baba yani kula mtu baba ana vaulahi anazingoza lazima asti na mtu mshe anaacha wananacha usahi nguo ya bidhi aziti basi wapo hii hadithini istwa kula mtu avai zani ati zingoza za mustaki mtu mshe ati nguo za shuntu ushe zahe mtu mme ati zingoza za mtu baba zazani atizi nguo za mtu baba naja ali mtu mshe atizi nguo za shuntushe za shuntu mama zahe na mtu baba naja atizi nguo za shuntu baba zahe kula mtu anaye zahe nguo lazima asitie amaleo ya tin harba zama zini re tin harba zama zini re shovani wanyo wasuona ba mara nyingi mtu washe wodi atizi nguo za wanaume yani mtu washe yani mtu mama wodi wodi ngazi nguo za wanaume waziva ya maana tin maana watawa kinaja wanaume au wataji vingine naja ushi شو نصارى أن وتوا شكيت يا من نصارى نمتم صلى الله عليه وسلم سين سبع من تشبه بقوم من تشبه بقوم حشر معهم يوم القيامة أن نمتم بأشكيت زوان وجو شكيت زما يهود أو شكيت زمرو تو كونسلو نتوب يامبوف بس هم وسبان تواسكي كيما وسبان تواسكي كيما وازيما نوان توالي واشكيت زان لكوكم شكيت زاد بوب نا دي بوب مارلي وسبان تو نا بوب مارلي لكوكم شكيت زاد دي نمتم وسبان تو نمتم كلهم بروتو مشكيت زاو duniani vani waojomba subanti wanawae siku ya kiyama das mtume sallallahu alaihi wasallam asanyi saharfati fi harfati fi lomba yo rawahu muslim mba bakaltembili za wanadamu wantu wao sikaltembili za wanadamu zo mtume aromba tazo na harfani kazo na harfa izama za mtume ako hizi kaltembili za wanadamu mtume aromba tazo na harfa izama zangu harfa izama za mtume zo kaltembili zo kazaka kaltia handa mtume anye saromba wo wanadamu walu na zongwe ni walu na zongwe more matraki au mbo za nyombe worenge zi matraki zile au zi zongwe zile webubulezo wanadamu wasuri sifahanda ya harfa muru wa jahannam ivo sifa wantu wa sifa avili mtu maromba tsai wana harfa zama zangu wawu wantu washe wabaya nguo waenda wadziwati yani wantu washe wabaya zi nguo zao bi wakati de wawu wasenda wadziwati mtu mshele mba avaye nguo bohemu mwana usimone kulweri ya yu ya mwiliwahi wawasenda wadziwati au mtu mshelo mba mathala ni mtu mshelo mba arenge siri aji sasa nyata mba ifort mye pio siona au mtu mshewo mtu waoni wawo ni mekoni wantu washi mtu maso ifoni mba wantu washi wanaja wumi wantini yuli kalte mbiliza wantu wa moroni mtu mshelo mba avayani atia zinguwe zahibi wakati dewa senda wazi wazi sawa unu simone zinguwe zilazitia sawa unu simone apie formia ya hasbabu ya suruali ila altia wa hasbabu ya ingwe ila itia simone apie formia ya sumtu mshelo mba wantu waili wawo wantu waelewa ni sizo zo kalte mbili za wantu wa muru wa jahannam mtu wa handa wantu wa handa wao wanadamu kaum walo na zongwe au walo na matraki au walo na mboza nyombe wabubwa zo wanadamu hawa dhulumu anu aso wabubwa hawa nani hawa dhulumu yavyo de polisi yode jandarmeri yode militera wadu angeo pia harfa istufa izini mtume sallallahu wa sallam azi rongu wa mani mana wao yupo wakati mambo yote bubu la tu la kujua tangu wefanya ushindwa wa mbili wa ntambo au dhulumu leo si bubu la tu basi watu wafanya hiyo ntongo hiyo wabubu watu namna hilo mtume asifu farbi hadithin ban bawao mengoni vaani wao mengoni
vasifa za watu wa moroni. Sasa mtume anaomba sinfani min ahli an-nar lam arahu masifa mbili za watu wa moroni zutazona bimana zisivazo kazaka harbu zama za mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa hana mtume anaomba qaumun mahum siyatun ka adnabil baqar yadhribuna biha an-nas bawo wanadam qaum waliona zongwe matraki au mtini mbuda au ntsimbo wabulezo wanadamu lisifa handa mtume aromba basi watu wao ili sifa handa ya watu wa moroni isifa isifa vili mtume anyesamba wao watu washe ni saun kasiyatun ariyatun wao watu washe wapinde zingo zao waenda uwadani wapindi zingo kwa wazipindi wakati wao wasenda wadzwati mbosone ziformu za au usone zingozi za zimili zao au ziformu za pio usizona basi mtume hamu sio vya hadithi mtume achalo ngomba la yadkhulnal janna watu washe wao kasingia mpeponi wala yajidna riha wala kawasi parata harufu ya impevu bimana wavu watu wako moroni wasukie mbavi harufu ya impevu be watu washebe wani watu washewani ile mbali wao dualu na pote vunu wakana pofe pote vunu duniani wako pinda na ina mnen halini mtu baro mba la yadkhulna aljanna wala yajidna riha watu washewan kasingia impevuni wala kawasi pare harufu ya impevu mtu maja isahar badi hadithi mba wa inna masirata la yujadu min masna harufu ya impevu yupa rwana harufu mwendo harfadithi mtumanya samba iharufi ya mpevo yu yupa ruhana harfa mwendo wa maha hamsumia ya shikiyama basi zuli sifa mbili za ntuwa moroni mtumano mbazo tazo na harfa hii za mazangu mengo nvazo ni wantuwashe ilo mba wapendi zingo zobi wa senda wazi wazi baanda wavo hautimi ze lifufula lararu li uhara ndi hubali ziwa mtu islamu kamba amshenkeze ashenkeze tabia za shetani awashengeze tabia za makafir mtume sallallahu alaihi wasallam mashaye sarva hadithi mba harvatini harva hadithi haubali zamba ambia wanadamba mahimola kamsiliha mhono wa leon mhono wa goshe unu kamsuru mwemola mba irumu surumie mhono wa unu wa mhono wa potu msurumie manantini mana shetani waya himola waya ilaha mhono wa potu unu shetani ibilisa himola irumia le mhono wa potu unu basi mtume sallallahu alaihi wasallam ajara kwamba la taakulu bishimali fa inna shaytana yaakulu bishimalihi rawahu muslim harfa hadithi mtume harfa hadithi ndio ilikuwa na jabir radhiyallahu anhu ambao kana mtume sallallahu alaihi wasallam aromba la taakulu bishimali fa inna shaytana yaakulu bishimalihi bakamsili hamhunu wa poto maana shaytani yani iblisi wae ula hamhunu wa poto wae alislam kwa ustawi mola shahula Mbeluso kwenye utolao, usilemba usurumi hamu hono wa poto. Badineka, gona udhulma mathala ni mwono wa muade. Au utia pasima kusijua urumia, wabuyo dharura tosho urumie unu. Be, mtu islamu kabidi, kajabidi, ahirumia ni kayalazimu kamba sirumia, ahimola jibahindu, ahirumia hamu hono wa poto. Yani yo ustuaha ya mula, urumide mwono wa kumi unu. Harfa hadithi ya vile vashulana Ibn Umar radhiallahu anhu aroma mtume sallallahu alaihi wasallam asulum bala yaakulanna ahadukum bishimalihi wala yashrabanna bi fa inna ash-shaytana yaakul bishimalihi wa yashrabu biha mtume sallallahu alaihi wasallam asulum haina mneni mba kamsile mzima harfanyo asile hamhon wa poto wala asinu hamhon wa poto mana shaytani waila hamhon wa poto anuna majahi hamhon wa poto yani hizo miongoni mwa stongo islamu ile mbaja sibaliza nikausila mtu rumia le mhono wa kumiuni shamtu karumia mhono wa poto na hemona tena mtu rumia le mhono wa kumi shamtu karumia mhono wa poto basi miongoni mwa stongo zile mba islamu zina jaja asini asizibaliza mtume sallallahu alaihi wasallam isaini sarfa hadithi mba na mkhalifu ya mayahudi maana mahali mayahudi wao kawanyesa anihunyesa li mathalan anivani yani islamu usiani uslamu sasa sana kama mtu una ndevu au una vi tujorenge yina au tuntini ya nzungundu wani ushanje kuleri mpavi yani ushanje kuleri ani ata yani ushanje mpavi alikao una ndevu za nje waona nyele za nje unje ani mtu jofanya hiyo ngulo mba hiyo hunyesa leo kwamba urenge ushanje mpavi kuleri azinde vosha mpavi zikuleri haiyazinyele hautia dalao la ani hautia tini adalao zungundu au adalao zinzano
Shadzidu zidu lilo de la balizona Uislamu ba mtu Uislamu kalazimu kwamba sanangadala uzidu alchi harva view fanye vilaho loji fanye hamasha babi yo yo anio yanio de balizio bio kwamba urenge dalao zungundu au dalao jinza na utiar wa zindevu au utiar wa levi yanio kabalizwa na hiyo sunna hamale na mna mtume sallallahu alaihi wasallam arongo harba hadithi ni vani ba hadithi ya voshina Abu Huraira radhiallahu anhu ambao kama mtume sallallahu alaihi wasallam arongo inna liyahuda wan nasara la yasbighuna fakhalifuhum bama yahudina nasara wa uka wa shanje zindevu zao zekanje unjeu basi bio kazi shanje basi na mwa khalifa na mu namke kinyume na wa mwa khalifu usanyo ndevu na muzi shanje pavi zekanje una mu shanje zikimbavi kuleri dzinzano au kuleri ntini kuleri nzukundu be kamusizi kamusi muzifanye morde omba zao zekanje njeu njeu basi basi ani kuleri balizoma mtu asitie de kuleri nzidu yu haramu na yu mtume sallallahu alaihi wasallam arbadi tasaye samba mtulomba atia atia kuleri nzidu harbe zinyeleza basi mwezi ngwa tumfanya uswari he uswari siku ya kiyama tumkausa uswari ali uswari atufanya mulu usiku usiku ya kiyama hautimiza hi hadithi basi yani balidziwa hamtu baba na mtu mshe ukamba mtu abuzize zinyelezahe awabuzil vilahe hakule rinzidiwe balidziwa Uislamu aje balidzani mtu Uislamu kalazimu kwamba usibuzza li vilahu au zinyelezaho hakule rinzidu mtume aje balidza hayitini hayi hadithi ya bahi wa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu wakati ndo boi wafanya nyai tini futuhu Makka wakati babae wa Abu Bakr avingwa na Yahya kahia na vijengi na nyele nyingi za kaza mshuka hali zinyeleza yani sikanje upe wakati mtume sallallahu alaihi wasallam awambie maswahaba ba aghayiru hadha wajtanibu suda yani na mumka usizinyeleza hizo bimana na mumshaji mumtie kuleri hapo zinyeleza hizo bimo mumtie kuleri na mujiba nzwe mbali msimtie kuleri nzidu yani msimtie kuleri mwamfanya nzidu zinyeleza wamshaje kuleri yangenye kuleri yenzi mtu cha mtu na mumtie sha na kamsimtie kuleri nzidu harbe zinyele harbe zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu waporoka swahaba swahaba wao ni mtumshe moto mtiti na weka mtumani swahaba kama mtumduhazi sha moto ile akajeni banda wapo swahaba ule ndale ngezi nyelezea zile azitia nzidu zinsi pia ziajini azifanya ajitia kuleri nzidu harbe zinyele tazinyele zirende hama mtu shababi wama 15 katula yende amtumshole adamdemate mtumshole mkumteni amkubalia jamlola anzia za tini amlola anzia za sharia baada vavo wapiru wakati wakati usenda mtumsha sone zinyele sana zikanje waiva ni zinyele zini ashailomba baada vavo indole janga bani ashailomba wali mtule ile mtumduhazi shawala iva kwa mtanda shanje zinyele za hazifanya nziru ile pare mtumshola jivona waye amtahe baada vavo hukuma yende te wasili ha mola na Umar Umara ndio parsa bavali ule mtu mle wale bali afanya uhadazi. Awo Umar awahukumu. Ande ndio dama ba Uislamu kaisa hawo afanya uhadazi mtume sallallahu alaihi wasallam maye sarbadi timba al-makr wal khadiyat wal khiyana fi naran gufanya makri na uhadazi na uhainifu huo ndio wapo wararu wasinda de harbo moro wa jahannam wa zo de stongone zido mbazum izo ndini yale zo muhimu Uislamu je usbali za kama uangalie mtumshe ilo wani wangali mtumshe hanzia za haramu Uislamu ibaliza baada wa Uislamu sio baliza sina hukamba mtu abaki weke na mtumshe bauti miharamu ya bakshe na wewe tu weke Uislamu ibaliza Uislamu acha baliza sina kwamba mtu baba kama mtu baba shekeze watu wa watu washe au mtu mshe asenge ashekeze watu baba baada wa Uislamu acha baliza tena hukamba watu wamshekeze ibilisi hula zitendwezae nazo pia Uislamu ajaz baliza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.